Abdulkadir Mohamed Haji, mwanaye aliyekuwa seneta wa Garissa Yusuf Haji, anatarajiwa kuapishwa rasmi kama seneta wa pili wa kaunti hiyo Jumanne Aprili 13. Hii ni baada ya Abdul kutangazwa na IBC kama seneta mteule wa Garissa kupitia chama cha Jubilee kwenye gazeti la kiserikali na kutupilia mbali uchaguzi mdogo wa useneta uliotarajiwa Mei 18. Abdul alibaki peke yake kwenye kinyang'anyiro hicho cha useneta wakati kinyang'anyiro cha kumrithi babake baada ya wote waliokuwa wana meza ya mate kiti hicho kujitoa. Viongozi mbalimbali wa kaskazini mashariki mwa Kenya walimpigia debe Abdul ili kuendeleza kazi aliyoacha mzee Yusuf Haji na kuwasio pinzani wake kubadili nia. Tayari speaker wa seneti Kenneth Lusaka ameitisha kikao cha dharura Jumanne hii ili kumwapisha Abdul wakati bunge lilikuwa limesitisha vikao vyake hadi Mei kutokana na janga la corona. Tunashukuru sana leo ni siku ya furaha. Tumefika hapa, tumepata certificate yetu ya nomination from IBC. Tunashukuru sana watu wa Garissa. Watu wamejitokezea kwa wengi kwa process hii ya kuchukua nomination. Na sisi tunasema tumefurahi na tunasema kwamba tuko tayari kuwafanyia kazi watu wa Garissa na tunashukuru Mungu kutufikisha hapa na tunaomba kila la heri.